sasa babe tunasikia. Mimi wacha nikwambie, mimi nakupenda sana. Mimi siwezi kuacha by the way. Mimi siwezi kuacha. Mama nakupenda. Ashua. For real. Sina kupenda. Eh. Sasa mimi sasa unajua. Mimi nakupenda sana. Mimi wacha nikwambie, mimi mistake yangu mimi siwezi fanya. Nikukuacha. Mimi siwezi kuacha. Aki for real, mimi siwezi kuacha. Thank you. Hata mimi siwezi kuacha. Sasa mistake yangu mimi kisiwezi taka nikukuacha. Babe, yeah. Aki for real. You're nani? Brother? You're nani? Tuangua mahinya. So guys, let us get started. Brother, ako babe. Check it. Babe, brother. Brother. Babe, nimechoka. Nimechoka, babe. Mbona unanisumbua? Tunakimbia tukiogopa nini? Ujaona huyo jamaa? Jamaa mgani? Ujamuona? Nani? The Pluto. Yule jamaa kusanitize. The Pluto. Yule jamaa kusanitize. Sasa mbona umefanya nikimbie? Mbona unaogopa The Pluto? Unajua jamaa kusanitize. Kwani shida iko wapi? Unanifanya hata nikimbie yote nikidhani sipi. Acha nikwambie kama ujui jamaa. Huyu jamaa amefanya amefanya watu wengi wa Afrika. Si unanipenda? Si unanipenda? Yeye nakupenda. Unaweza taka tuachane sasa hivi? Unaweza taka tuachane sasa hivi. Ngoja nini nafanya ukimbie ukiona The Pluto? Ni vizuri kujua ukweli bana. Si ndio? Huyo The Pluto bila anafanya unaona akishika tu simu hivi. Simekusema Twitter ni akishika tu hivi nasikia kuna program, kuna software kwa mkono. Akishika tu simu yangu hivi unakuta jina lako haiko. Atizana nimekusema yule magi wa makaa. Like huyo jamaa ako na software kwa mkono ki program, ana format kila kitu, anaweka vitu zake, watu wana break. Huyo jamaa si mzuri. Huyo jamaa si mzuri na ukimwona akicheka. Uko show jitetee tindo nisiangalie simu yako ama hebu twende kwanza tumtafute yeye. Hapana, tusiende kwa Pluto. Tusiende kwa Pluto. Kama unanipenda, tusiende kwa Pluto. Mimi tusiende kwa Pluto. Yaani mimi nakimbia yoyote nikidhani eti kuna manjabazi pale ama ni sijui maghost, lakini unaogopa The Pluto. Huyo jamaa simu tulio jamaa amefanya watu wengi waachane. Huyo jamaa simu amefanya watu wengi waachane jira simu. Lakini mimi nakwambia mimi siwezi kuwa na chini. Si tuende kwa The Pluto mwenyewe sasa. Hapana, no. No. Basi usiniwekee password niangalie chini una. Mimi sina the program. Sina hiyo screen. Unaita ni software kama ni software. Sina hiyo software niwekee hapa nione. Si unataka nikuwekee password yangu? Nitafute. Do what? Si nione hiyo. Nione ni kama unanichita ama uko loyo. Sasa unataka kuingia wapi? Kwenye nitaingia tu. Sasa si eh? Babe. Shika simu. Me I'm not cheating on you. Me I'm not, me ni clean. Lakini mimi kuna kitu mimi nitakwambia. Me before ingia hapo, huyo shiko alikuwa anataka. Mimi siko namtaka, ni yeye alikuwa anataka. Ndio maana unakimbia ukisikia. Hapana. Ukisikia mtu akusanitize anafika. Mimi shiko alikuwa ananitaka. Si nimekwambia shiko alikuwa ananitaka. Na sasa huyo Victoria mimi simtaka, si unaona ni yeye alikuwa ananitaka, angalia ati I love you, unaona sijajibu, nimembrutiki. Huyo ni yeye ananitaka na huyo Ivera, huyu tunaishi na yeye plot moja. Nitajuaje ujadilitu Victoria wako? Hapana mimi sija, unaona text ziko hapa, lakini mimi hao mademu walikuwa ananitaka, mimi siko nawataka. Mimi nakwambia sasa ukweli, mimi nakwambia unajua The Pluto akikuja hapa atachashisha hii kitu, utaona tumeachana bure. Hakuna kuachana bure hapa. Eti Victoria alikuwa ananikatia na simu. Umtaki nini? Nitajuaje ujadilite tu reply? Si wewe umejionea. Nitajuaje ujadilite? Si wewe umejionea. Njoo The Pluto. Sikuja tu anenda peke yako. Kuja, leta simu basi. Bi.